Hujambo na karibu mtazamaji, asubuhi ya leo tunaleta habari za kusikitiza mtazamaji. June Chebet, daughter of the late President Daniel Toroitich Arap Moi, has died at 60. The family has announced from their Kabarak home, mtazamaji. It's a sad morning as Kenya has received this shocking news, mtazamaji. It is breaking news. Before I bring you more on this news, kindly subscribe to this channel, comment and like and turn on notification bell to receive this news, mtazamaji. Mtoto wake aliyekuwa rais wa Kenya, the late Daniel Toroitich Arap Moi, June Chebet, ameaga dunia akiwa na miaka 60. Familia ya Daniel Moi imeweza kutangaza habari hizi kutoka familia yao huko katika mji wa Nakuru, Kabarak, mtazamaji. This is the shocking news this morning, mtazamaji, as we bring you this shocking and sad news. The country is going to mourn the daughter of the late President Daniel Arap Moi, mtazamaji. Ameweza kukufa akiwa katika hospitali ya Aga Khan huku Nairobi, mtazamaji. Jiunge nami hapo baadaye nikikuletea habari zaidi.